The people who believe in Jesus. Tunazungumzia watu wanaomwamini Kristo.
those who have taken a step of faith. Wale ambao wamechukua hatua ya imani. To be in Christ Jesus. Kuwa katika Kristo Yesu. Those who have accepted him as their savior. Waliompokea na kumkubali kama mwokozi. Amen. Amen. It's not just about a Christian name. Sio tu jina la Kristo. But it's about believing in Jesus Christ. Bali ni kuamini katika Kristo Yesu. So one thing I've been looking at, how can you be part of the body of Christ? Basi jambo moja nimekuwa nikijiuliza ni vipi unaweza fanyika mmoja katika mwili wa Kristo? It is only when you accept him as the savior of your life. Ni wakati tu unamkubali kama mwokozi wa maisha yako. It's when you ask him to forgive you your sins. Ni wakati unamuomba akusamehe dhambi zako. Because before you make that step, maana kabla ufanye hiyo hatua, you are not yet in the body of Christ. Bado haumo katika mwili wa Kristo. It is not just because we have met here, so we are the body of Christ. Si kwamba tumekusanyika hapa sasa sisi ni mwili wa Kristo. But it's when you take that step. Lakini ni wakati unafanya huo uamuzi. To be in him. Kuwa ndani mwake. Amen. Amen. So that is when you become the body of Christ. Basi hapo ndio unafanyika sehemu ya mwili wa Kristo. Bible talks about being in the body of Christ. Hapa Biblia inazungumzia kuwa ndani ya mwili wa Kristo. For those who have given their life to Jesus. Basi kwa wale ambao wamempatia Yesu maisha yao. They have accepted him as their personal savior. Wamempokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. So here Paul was talking to us. Paulo anatuzungumzia sisi. He says just as our bodies have many parts. Anasema kwamba kama vile mwili wetu ulivyo na viungo vingi. And each part has a special function. Na kila kiungo kina kazi yake maalum. Ambie jirani kwamba you are a special part of the body. You are a special part. Mwambie jirani kwamba wewe ni kiungo maalum katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Just like the hand has a special function. Kama vile tu mkono una kazi maalum kwa kila mtu. The head has a special function. Na kichwa ina kazi yake maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So each of us have special functions in the body of Christ. Basi sisi kila mmoja wetu ana kazi maalum katika mwili wa Kristo. Hapo mtaka kama wewe ni muhimu katika mwili wa Kristo. Wewe ni muhimu katika mwili wa Kristo. Because I look sometimes I realize some people they always think they are inferior to the body of Christ. Maana kuna watu wengine hujidharau wakajiona hawafai katika mwili wa Kristo. Some come to judge and they say that this is a nation or maybe some things are only for those people, some people. Mwingine anasema kwamba mambo fulani katika kanisa ni ya wale wachache. And they think they are not worthy. Wanajiona hawafai. Na kumbe unapita church au unafikiria you are not even worthy to be in church. So, I want to assure you today. Nataka kuhakikishia leo. As long as you have made that step of faith. Kwamba kama tu umefanya huo uamuzi wa imani. You are as important as the person who is ministering to you. Wewe ni wa thamani wa muhimu sana kama mtu anayekuhudumia hapa mbele. Wanaweza special. You are as important as the person leading you to praise. Wewe ni wa muhimu sana kama mtu anayekuongoza katika sifa. Wanaweza special. You are very important in the body of Christ. Wewe ni wa muhimu sana katika mwili wa Because you have been given